mheshimiwa anao angekunono kunono kunono funding model na mheshimiwa analeta kuga funding model kai jongu it's not bad oria wekete kai information hiyo itakapotaka kutuiko down kwa mwananchi wa kawaida niguo hapo amenye na botaka tende kati ya makelia akimwambia mwana wake kuku funding model is not a it's not a reality last year kai a bad concept oria ebatie ni yele igoega niguo arema na huko mashinani mambo ya kuelewa modereno irangia pia na niko miele idia ndo tu yapa atutumito ni by central university of embu niguo tupote kumutelia kuelewa information yeno ni atia na ni madabuga this financing model ya pili la fia 2022 habidagaka kwa mwaka wa kaire na ningeta kuga adrikali neme kiteshuga ati mwana wonde unakuwa by positivet institution kana kuje university any institution by alani na ku benefit na this model ageri nje mno about universities aneta kuga siana sote ilika apply university siote ni unakuwa by ku apply to this new party model na nima kupewa pesa ya scholarship na nima kupewa pesa ya loan niko mapote kumomi ya siana na funding model ano ila categorize siana siwande ilega apply university in 5 bands kwe na bagi ya bere ya kaire, ya kadako, ya kana, ya katano kuringa na level ya need kana kuringa anorea modo mwanosio kuria umite wapro musiani dare vota 4 alikuwa bad 1 wapro musiani dare vota kidogo bad 2 ikajuko baka bad 5 no nenda kwa alivia mno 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 uvroa bad 1 na bad 2 no mno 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 kuhu nikuwa adweko mali mwana kwezi ya mwionu v-structure ukedra uratubro v-structure ya giri egatalia 90 giri magana maere medicine yoye na goro kuno over 600,000 asia ni mia takiku kuno wakariwa siya na ni goma apia na nungu na menya korea ali ya uchumbi ebana nenda kumwe na mbutika amake wesi ya mwa muta ukwa mke makwe nila tifika no iyo ya dikito maruwa leo ni ya kuita cost of the program no tisho mbia ya musia ya kureba nenda kwa lili ya kategori ya bere the funds of category kana bad 1 kurese na nyike sieto kwa mashinani ile vile bad 1 zirikali ni la pesa na scholarship kwa mwana wa wonde we bad 1 na yote ni mwana ule uwete musie utai na utonga na musiari mwana mwana nena ukwela mwana alapewa 70% government scholarship akabewa alone ni wapo 5% kanyamukaria Musiani akaliba ni only 5% wa korwa program marwa ile musiani ndite ni angije kana 5% ya angije kana musiani akaliba only 5000 mwaka mugima nimeka atbera huko uona marwa ikizoma ngirie kana ukamenya bia ilia mwana abati koleba university wakorwa I categorized in bad 1 kana umete kodota ina hii do kana kodomosia jeta mwateke nengili idhano akariba university akariba gini elana watoku maroya adikidwe nudo zirikali nego take care ya 70% in terms of scholarship nego take mwana kukia kodwa 5% musiaji akaliba only 5000 kuhuwa kwa program ni angiri magana maire musiaji mwaka mwima akaliba ngiri yana ilia ina goro muno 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 ne medicine ilia cost ya medicine ni 600,000 musiaji alivete mbia nyege muno ni ngiri late mwaka mwima nonga kutikurodia ngiri late ni nyege amiri oke oweko mbea na yetu ribama sikonda lili ngiri late ni nyege oke na yetu ribama sikonda lili kukuwa mutikage wa swasi a modro tikai joku kwesi ya kirakire zekana ni civic education
na mwana osio akile baga 5% at the same time na okuolibaye kujitabia tia upkeep na mwana uonde uremete from Fanapu family alajita upkeep gili siniste kukwa mwusiani ana utalibete that 5% mwana unwajite gili siniste na mwate kwele vila 5% kukwa mwusiani daga kwa akile baile kukwa na uga wakura mwusiani ya umete amini mwana umete kodolide kiria kari batu ni 5% ya pro ya cost ya that program na ilia very expensive medicine 600,000 kumu musiali ya kaliba only 30,000 haya ilia cheap siya giriye gana musiali ya kaliba kerungiri ilano mwaka mugima haya kategori ya ikene extremely needy kana siya na yesu mese mesiri ilia extremely needy isyo na siyo vrikari elape sana scholarship ya 60% loan that's a percent musiali akatikiro anaone 10% kungu wakuro wa course ya program nikiye gana mwaka mugima musiali akareba ngilie kumbinzeni wako wani program very expensive ya medicine ya 600,000 musiali akareba only gili 60 mwaka mugima kungu program denye kita siya education nilei between 100 ya 200 200 to 300 okakora musiali ya kareba only 10% na ukakwa kukikoro ya bia isio ni less than in most programs less than 20,000 there usio ni mwana ori apply ite na akaka categorize in bad 2 kana alepureta extremely needy kwena kategori yenge ya kata 2 ilatura uga needy hiyo na yotu likati la pesa na scholarship ya 50% teka pesa na loan of that percent household mara contribute only 20% huku wako wa program ni angiye gana musiali mwaka mwima akareba giri 20 mwame yusi yote 80% ni taken care of na scholarship ya 50% ni taken care of na loan ya 30% na mwano sio agakuwa libae bado bia siya upkeep na kato wa bia siya upkeep around 50,000 urewe badi tu upkeep ne 55,000 kumu mwana musiali yale bani kisiyo 10% bia yusi kisiyo de siya matumbisi ili ya mwana agato magira nikita lipo by the government through loans kwena kategori yengi ya less needed yo musiali ya kaliba 30% wako wande ngiri ya gana musiali ya kaliba 30% kwe na ingia muzia na jono na tukezi yo nudoyone adorebo tu musiali akaliba gira mwana 40% kukuo siana sieto nisiro itikagia wasiwasi na siali namo tutikagia wasiwasi tineto wana marua kumeona barua sikisoma high figures in terms of cost of program msikuwa na wasiwasi hii model tunaita student centered model ambayo inaleta mwenye anasoma hapo katikati. Kwa hivyo kama uko na mtoto cha muhimu sana ni uhakikishe ya kwamba ameweza ku apply e-funding through the portal higher education inaitwa HEF higher education funding model hef.co.ke na peane accurate and complete information. Kama mtoto alikuwa amepewa sponsorship akiwa high school, uhakikishe hiyo barua ya sponsorship imewekwa kwa hiyo poto. Kama mwanafunzi alikuwa anapata bursary mahali, hiyo barua ni vizuri kuwa na evidence iwekwe pale kwa poto, ndio wakati evaluation inafanywa sababu is computerized, at least mtoto aweze kuwekwa hiyo band 1 ama band 2 aweze kulipa pesa kidogo ambayo haitasumbua mzazi. Nimewaambia bad 1 5% hiyo ndio tu mzazi atalipa, kama ni bad 2 10% na najua hiyo sote tunaweza afford. Otherwise tuko na mengi ya kuambia, tutakuwa pale kwa ile fund. Kama unataka kusoma maneno, kujua maneno kabisa ya funding model, kuja pale tutakuelekeza. University of Embu mahali ambapo tumetoka, tumefungua hapo kutoka Jumatatu mpaka Friday
na haijalishi university ambayo umeitwa, tuko pale, utakuja pale admissions office na tutaweza kukuelezea ndio vizuri uelewe hii party model inafanya inaenda namna gani, sababu ile shida kubwa sana ni vile haijaeleweka. Na ikieleweka mtajua ni model ambayo inajali mzazi, ambayo iko student centered ya kuhakikisha kwamba kila mtoto ameweza kwenda university, na ile ambayo ameitwa TVET institution, TVET institute ameweza pia kwenda. Kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi, na watoto wasikatae kuja university sababu wameona cost of program ikiwa juu, ama watoto wasiende wasikatae kwenda TVET institution sababu wameona barua zinawashtua na cost of program. The most important thing, just go to the portal, apply, provide accurate information, let the application be as complete as it can get, na utasaidika, na utasoma. Hapa karibuni sana University of Embu, na other than that, pale University of Embu, in University Embu, we have quite a number of programs. Tuko na shule ya education pale, tuko na school of law, ambapo ukitaka kusomea maneno ya sheria, unaweza kuja pale. Tuko na masomo ya agriculture, ukitaka kusoma masomo yote ya agriculture, kuja pale. Tuko na masomo ya, tuko na school of field applied sciences, ukitaka kusoma sciences, either applied chemistry, either analytical chemistry, ukitaka kusoma information technology, computer science, ukitaka kufanya programs in mathematics, kuja pale. Tuko na school of business and economics, ambapo tuko na quite a number of programs there that are very marketable, so we are ready for you. This is your university, let's support it, it has been performing very well. Mesia kwa miaka tatu ambayo imepita hapo, we have been the leading university in Kenya in terms of performance contracting. Kwa hivyo tuko pale kuwahudumia, na itakuwa mbaya sana, wanafunzi wanatoka Mombasa, wanafunzi wanatoka kule Baringo, wanafunzi wanatoka kule Garissa, wanakuja kufaidikia hapa, na sisi wenyewe ambao tumetoka hapa atukuje pale kufaidika, watoto wetu wasome na masomo ambayo ni hali ya juu, waweze kujisimamia katika maisha yao. Otherwise, God bless you.